Akizungumza na waandishi wa habari mkoani Iringa, katibu mkuu wa Chadema Dr. Willy Broadslaw amejibu baadhi ya hoja zilizotolewa na baadhi ya wanasiasa dhidi ya chama hicho kupitia vyombo vya habari. Kama Mboye ni mchezesha disco, Samuel Sita anataka kuliambia nini taifa hili? Kwamba wacheza disco ni wadhambi? Kwamba wacheza disco ni criminals, wahalifu katika nchi hii? Manapo unapotoa mfano, lazima ujue kwamba huo mfano unaogusa wahusika kikundi fulani katika jamii. Wacheza disco katika nchi hii ni wapiga kura. Wacheza disco nchi hii ni vijana. Nenda pale Bilikanas, unawakuta pale Bilikanas ni watu gani? Ni vijana. Kwa bahati mbaya kuna wazee ambao bado wana behave kama vijana. Kuna mawaziri wanakesha pale Bilikanas. Naye kamanda wa operesheni Sangara Benson Singo Kigaia amezungumzia mkutano uliotarajiwa kufanyika mkoani Iringa siku ya Jumanne ambao ulizuiwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kupisha zoezi la sensa. Kutusimamisha polisi wamefanikisha operesheni yetu Iringa zaidi kuliko wasinge tusimamisha. Na nimesema tunawashukuru kwa sababu wao lengo lao ilikuwa tufeli. Lakini ubaya wa bahati wamefanya tufanikiwe zaidi. Mpaka sasa tumekwisha kwenda kata zote za jimbo la Iringa mjini, kata 16. Tumekwenda kata zote za jimbo la Mfindi kusini. Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10, Dar es Salaam.